Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Habari ya kwako na pole na hongera kwa majukumu yako ya kila siku. Na leo ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya Morning Glory na hii ni episode ya 7. Na kama haujazifuatilia zile za nyuma, ukiingia tu kwenye YouTube channel yangu pale utaona episode 1, episode 2 na za kuendelea. Nisamehe kwa episode 5. Ilisumbua sana mtandao. Kwa mara nyingine inabidi nirudi kwenye kurekodi tena niwe naangalia internet imekaaje, kama imekaa vizuri naenda live, kama haiko vizuri naenda kwenye kurekodi. Lakini yote ni mema na leo ni siku nyingine Bwana ametupa. Tumshukuru kwa kuwa ni mwema na fadhili zake za milele. Asante Mungu kwa kuwa ni mwaminifu. Umetupa nafasi ya kuwepo siku ya leo. Tunakwenda tunakutafakari kuhusu neno lako na kuhusu ufalme wako. Naomba utusaidie kile tutakachokiongea leo, kile tutakachofundishana, kinijenge mimi, kimjenge mtazamaji wangu, kitupeleke katika hatua nyingine. Kwa utukufu wako tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Haleluya. Leo nataka tutafakari. Leo ni tafakari, au kama changamoto hivi, ni tafakari lakini kuhusu kanisa. Na nikizungumza kanisa, sizungumzi kanisa kama eklasia, kama mwili wa Kristo. Yaani lile ambayo yeye ni kichwa, alafu ni vyote liko hivyo hivyo, yeye ni kichwa alafu sisi ni mwili. Ninazungumza kanisa kwa maana ile ya kawaida kabisa, ile kwamba maana ya kanisa ya kabisa ile ni mkusanyiko wa watu, yani mkusanyiko wa waamini. Naizungumzia ile kwa sababu kuna kitu nataka nijenge hapo kwenye ule mkusanyiko wa waamini au mkusanyiko wa watu wa Mungu, wakisikiliza, wakijifunza, wakionyana. Na tukumbuke kwa mkutadha huo, mfano wa kwanza wa kanisa unakuwa ni kama ule mkusanyiko wa wana wa Israeli katika mlima Sinai, wakiwa chini ya Musa, wakisubiri kupokea maelekezo na maagizo kutoka kwa Mungu, ambayo ilikuwa ni amri zile za Mungu. Sasa wale waliokusanyika pale, ile ndio maana halisi ya muktadha ninaojenga leo. Najua ipo maana nzuri sana ya kanisa kama mwili wa Kristo, lakini leo ninajenga kanisa kama sehemu ya watu tunaokutana, tunaosaidiana, tunaojengana, tunaoonyana, ambao hata Biblia imesema msiache kukutana kama ilivyo desturi ya waaminio. Sasa kanisa ni nini? Na ni nini kwa mkutadha huo? Ni nini kwa mtu ambaye hajamwamini Kristo? Kanisa, na ninaomba tuanze kwa kusoma kwanza Mathayo sura ya 11 mstari wa 20, nadhani tusome 28 pale. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huo mstari, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini at the same time, naomba tunatusome na Waefeso, Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 peke yake. Unasema, hata na sisi sote, sasa kuunganisha na hilo wakija, wakishapumzishwa, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu na hata kufika kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo. Kwa kanisa ni darasa. Kanisa ni darasa ambalo wanakuja watu mbalimbali, wanakuja watu ambao hawana elimu, hawana ufahamu, hawana knowledge kuhusu Mungu. Wanaanza kufundishwa kuhusu Kristo, kuhusu Mungu, wanaanza kubadilishwa. Lakini at the same time, kanisa tunasema ni gereji au ni hospitali. Sasa kwa nini ni hospitali? Yesu anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sehemu nyingine anasema, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, utakapokuja mimi nitazisafisha kuwa nyeupe kama theluji. Simply means sisi tunakwenda na mataifa wanakuja kwa baba yetu na dhambi zao, wanakuja na mabaya yao. Alafu kazi ya kusafisha ni kazi ya mwenye kazi, ni kazi ya Yesu mwenyewe.
yeye ndio msafishaji. Sasa anasafisha kwa kutumia watumishi wake, kwa kutumia neno lake, kwa kutumia mafundisho yake. Lakini saizi kanisa limepoteza hapa katikati dira. Watu wanasemi njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo. Hawasemi njoo kwamba hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, yeye Yesu, hata kama wewe una mabaya kiasi gani, huyu Yesu atakusafisha. Kanisa alisemi hivyo. Kanisa linasema acha dhambi, njoo kwa Yesu. Ndio kanisa la sasa linasema hivyo. Lakini muktadha wa kanisa na nia ya Yesu ilikuwa ni wenye dhambi waje kwake, alafu yeye awasafishe, yeye awatengeneze, yeye awaoshe kwa hisopu, yeye awabadilishe, kwa sababu yeye ndio mbadilishaji. Hauwezi kubadilishwa wakati umeshabadilika. Yani haiwezekani mimi nikawa mgonjwa alafu ninakwenda kwa daktari, daktari ananiambia nenda kakae nyumbani kajitibie upone, alafu uje kwangu uchukue dawa na matibabu. Haiwezekani nikawa nina gari lina shida au nataka nifanye service, naenda garage, alafu yule fundi garage anakuambia katengeneze gari lako alafu lilete garage. Sasa nikishatengeneza nalipeleka kufanya nini? Au nikipona ninakwenda kwa daktari kutafuta nini nikiwa mzima? Kwa sababu aliye mzima hahitaji tabibu, ni mgonjwa anayehitaji tabibu. Ni gari ambalo fika muda wa kufanyiwa service linatakiwa lipelekwe garage. Likiwa safi kila kitu, engine kila kitu kiko vizuri, linaenda garage kufanya nini? Sasa kanisa ni kama garage. Tunatakiwa tuwakumbatie wenye dhambi. Tuwakumbatie, tuwatengeneze, tuwafundishe katika upendo, katika pendo la Kristo, wabadilishwe. Na wanaanza kubadilika kwa sababu ukumbuke sisi ni nuru ya ulimwengu. Sasa mwenye dhambi wale anapokaa na mimi, pale anapokaa na mimi, anatakiwa abadilishwe, kwa sababu siku zote nuru halisi inaitia nuru yoyote, kila inaitia nuru kila aliyepo katika ulimwengu. Mimi si nina Kristo ndani yangu, ile hali ya kuwa na Kristo ndani yangu, ule ufahamu wangu wa kimungu uambukize wengine, ubadilishe maisha ya wengine. Hiyo ndio maana ya kanisa. Sasa kanisa saizi linataka mtu abadilike aliko afu aje kanisani. Anabadilika afu anakuja kanisani kufanya nini sasa? Nilitaka tupate tafakari ya leo hii. Alafu hebu ifikirie. Alafu kumbuka namna ambavyo mnaishi, namna ambavyo unaishi, namna ambavyo tuna behave, namna ambavyo nina behave kanisani kwangu, kwenye imani zetu, kwenye denominations zetu. Je, tunawavuta wenye dhambi ili wabadilike? Pamoja na dhambi zao, pamoja na mabaya yao. Yesu wakati anaenda kwa mtoza ushuru, na akijua ni mtu mwenye dhambi, hakusema acha dhambi afu niingie nyumbani mwako. Alifika afu akamwambia wokovu umefika kwako, kwa sababu mwokozi kaingia leo. Hallelujah. Kwa tafakari yetu ya leo kwa ufupi ni hiyo. Nilitaka tushare kitu kidogo sana hiki hapa. Hallelujah. Sisi kazi yetu ni kuwaleta wenye dhambi kwa Yesu. Alafu msafisha dhambi ni mwenye msalaba wake. Ni yeye mwenyewe. Mfalme ndio msafishaji. Anawasafishaje? Kwa neno lake. Sasa neno lake jamani ndio ile ambalo limekaa kwa wingi ndani yetu. Jinsi mtu anapofundishwa ndipo anapobadilika, ndipo maisha yake yanapouishwa, ndipo anapeleka watu wengine, ndipo anapogundua kwamba oh, hiki hakifai, hiki sikutakiwa kuwa nacho, hiki no. Anakaa katika level nzuri ya kumfahamu Mungu na maisha yake yanazidi kubadilishwa. Kwa hiyo mimi ninaomba nikuchangamotishe wewe kwa neno hili fupi. Tuwavute wenye dhambi. Tuwavute. Tuwapende. Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki. Ndio maana wale waliokuwa wanajiona wana haki muda wote walikuwa wanampinga yeye, kwa sababu alikuwa anafanya vitu tofauti na mazoea yao, tofauti na wanavyotaka Mafarisayo, Masadukayo, wale waandishi. Yaani kitu ambacho alitegemea Yesu akifanya, hakufanya hicho. Haleluya. Hebu tuangalie namna tunavyoishi na wenye dhambi. Ni namna nzuri sana kama tutawavuta, alafu tutawafundisha, alafu tutawafundisha, alafu tutawafundisha, alafu tutawafundisha, tutaona badiliko kwao. Then
wao watatufanania sisi kama sisi tuna Kristo kweli. Sababu Kristo aliko ndani yetu ni mkubwa kuliko wale wa dunia. Kwa atambukiza ile nuru iliyoko ndani yangu itaambukiza nuru kungine. Ile chumvi iliyoko ndani yangu italeta madhara chanya huku duniani. Mungu akubariki, uwe na asubuhi njema, na kupenda sana. Na kama umeangalia hii video, please comment hapa. Comment tafadhali, comment, share, like. Ukikomenti ninasikia vizuri, kwamba ninajisikia pia vyema kwamba tupo pamoja. Ukiangalia comment, andika chochote kile. Mungu akubariki sana, uwe na asubuhi njema.